kwa business kitu ya kwanza unafaa kujicommit, unaingia pale morning. Kufunga pia usiharakishe. Je, pia pale kuna wale nataka take away, maybe kukula usiku fruit salad. Okay, sister, pia pale unafaa kuwa honest na kukuwa talkative na customer. Utapata kama jioni nili blend leo, ikalala mtu wangu. Sasa nikisema ah, wacha kesho ndauziauka. So customer akikam pale ati eh, hii juice ni fresh, mimi bila pale namdanganya na mniletea doni namdanganya ni fresh, anachukua kisika pale tumbo inamuuma, akikuja anasema sitarudi kwa ule kwa sababu gani si kwa honest. Qualities zinafanya gani kuwa successful kwa hii biz? Mmoja hapo iko usafi kitu ya kwanza, juu customer apende kitu chafu. Commitment, alafu punctuality, ukipewa order na mse unamdelivia, unakuwa available kwa job yako. Kwa hii biz pia time ni muhimu. Tukiagree na customer ni saa 2, ina make sure hapo hivyo nimefika kaa 7:30 ni kuembele yake. Unapata saa nyingine customer ame order kitu alafu ime take long ku deliver, so hapo inabidi ng at least ume apologize kuliko kuleta my excuse mingi. At least ndo akue ana ku trust, asione ah huyu sema ni 30 minutes alafu analeta after 1 hour, ama anasemanga analeta nyama nusu then inakuwa ni quarter. So lazima ni maintain hiyo trustworthiness na honesty.